Lakini pia hata tukiangalia pia katika ile Timotheo wa kwanza ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu, tunapewa maelekezo kwamba kazi yetu sisi kama watumishi wa Mungu tunapaswa kuwaombea viongozi. Tuombee wa viongozi wote, tuombee watu wote wenye mamlaka kuanzia ngazi mpaka ya kitaifa. Kwa hiyo hata viongozi wote nani tuseme ngazi ya juu, rais na timu yake nzima wanahitaji maombi ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nitoe wito watumishi wa Mungu waache swala la kuwa wanaharakati. Kazi yetu sisi hatujaitwa kwa ajili ya kwenda kuwa wanaharakati. Tunaitwa kwa ajili ya kwenda kufanya maombi. Kwa hiyo tukizingatia kufuata kanuni zile za utaratibu, nchi hii itakuwa na amani. Lakini kingine, mtumishi yote wa Mungu atambue kabisa kwamba yeye ni balozi wa amani. Kwa hiyo kwenda kinyume na maombi, kwenda kinyume na ushauri kwa serikali, basi huyu ajue kabisa anavunja